wakazi wa kijiji cha Namuramu eneo bunge la Kanduyi kaunti ya Bungoma wameandamana kulalamikia kufurushwa kwa mama moja katika shamba ambayo amekuwa akiishi. Na kama Mike Kagongo anavyoarifu, shamba hilo limekuwa na mzozo kati ya mama huyo na bwenyenye moja eneo hilo. Ni wakazi wenye hamaki wakiandamana kulalamikia hatua ya maafisa wa polisi kumfurusha Bi Jacinta Maloba kwa madai ya kukaa katika shamba lisilo lake. Mwanamke huyu pamoja na familia yake wamekuwa wakiishi katika shamba hili kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Kitu ya kwanza tukitoka hapa ni kwenda kwa DCI, barua order itoke ya kustopisha eviction hiyo shamba, kususpend hiyo eviction notice ya kutoa mama ili hiyo shamba ibaki hivyo, mtu yote asitumie hiyo shamba mpaka saa hii. This guy process the title deed, or he acquired the title deed of that land in 2005 when the seller or the owner of that land had died. So our question is, ni nani alimwekea signature for him to process the title deed? Jacinta na mumewe wanadai walinunua shamba hili mwaka 1987, lakini wamekuwa wakizozania shamba hili na bwenyenye mmoja ambaye ni jirani yao. Ilikuwa mwaka 1987 bwana yangu akaninunulia hapa shamba hii kota neka. Bwana yangu alikuwa anaitwa Paul Maloa. Tukakaa baada ya miaka 10 tukaona mtu mwingine anakuja hapa kufence. Ati amenunua shamba hapa. Akafence 75 by 25 ati ni yake. Akamwaga material kokoto na ni bricks yote ati anataka kujenga na mchanga. Baadaye mimi nikaendelea kukaa. Na mzaka peleka hiyo maneno yote kwa serikali ati nini inaendelea. Kama mtu anakuja kukata hapa na mimi ndio nilinunua hapa. Nani tena amekuja kununua na mimi nilikuwa nimeshanunua. Bwenyenye huyo anadai kwamba shamba lote ni lake. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti ya Bungoma Team March aliwatuliza wakazi hawa na kuahidi kumpa mama huyo makao ya muda kabla ya serikali kushughulikia swala hilo. Serikali inataka kuhakikishia kwamba hili shamba halijanunuliwa na serikali. Aliyenunua ni mtu binafsi ama aliyechukua ni mtu binafsi. Serikali haijui na haitamsimamia iseme ili ni shamba lake. Kwa hivyo, kwa wakati huu mambo ikichunguzwa ni vipi alipata hiyo shamba, serikali imekubali kutafuta nyumba. Umesikia kuna madam wa housing hapa, kutafuta nyumba ya serikali sahihi mama awekwe. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV 47 na mimi ni Mike Kagwa.